Jambo. Huyu ni Prince ya Kenya tena na nimekuja na short story to make you learn one or two things. So, story yangu inaenda hivi. Back in the year 2017 nikiwa in NYS, tulikuwa tunaenda classes. Na sasa tukiwa classes, mimi nilikuwa bored sana na chenye mwalimu alikuwa anafunza. So, kazi yangu nilikuwa nimekaa chini. Nilikuwa kuandika pale nyuma ya kitabu the things that I want God to do for me in the future. Na unajua pale nyuma ya kitabu nakumbuka nikiandika vitu mbili muhimu sana. Na ya kwanza ilikuwa poem ambayo ilikuwa inasema, I wish one day I can sleep and wake up in America. I wish one day I can call my parents while I'm in America. I wish one day I can be going to church but they're in America. Na ilikuwa just a long poem. It's only that sina hiyo kitabu saizi ningekuonyesha the proof, but it is a real story. Na pia pia pale nyuma ya kitabu nikaandika all the places nimeenda Kenya, na nikaandika the next place that I want to go in my life ni Mombasa. After Mombasa niende America. Ni nini kilichangia nipende Mombasa? Nikiwa pale Nakuru, kuna hizi mabasi zilikuwa zinaenda Mombasa kina Dreamline na Modern Coast. So zilikuwa zinapakiwa around 6. Ndio stage yao ilikuwa pale karibu na Falcon Petrol Station, Town Center pia Nakuru. So nilikuwa naona watu wakiwa kwa hizo mabasi kubwa kubwa na watazama hivi juu. Hiyo masaa ya 6:6 kagiza kameanza kuingia na mabasi ni mataa. Natamani sana kwenda Mombasa. Na nikasema baada ya Mombasa nataka kwenda America. Nini kili happen? Ukiwa ni waesi hujuangi kwenye unatumwa National Building. So, ikafika ni wakati wa kutumwa National Building. Unajua kwenye tulitumwa? Mombasa. Tulitumwa Mombasa. So, baada ya kutumwa Mombasa, yes nilitumwa kuigina kwenye duni. Baada ya Mombasa nilienda Elgeyo Marakwet. Baada ya Elgeyo Marakwet nikamaliza NYS, nikaenda Samburu. Baada ya Samburu, Mungu akanileta America. Bora nikakupatia hii short story ya kukufunza kitu. Niliandika kwa kitabu na ya Mungu akatimiza. Ni nini hicho umeishi kutamani katika maisha yako? Ni ndoto gani uko nayo katika maisha yako? Iandike mahali juu. Ngoja nikwambie, yes ni vizuri kuweka katika moyo wako. Bali kitu kikiandikwa kina nguvu zaidi kuliko venye utakiweka katika mawazo yako ama moyo wako. Na ndio maana katika kitabu cha Habakuku 2, Mungu anatuambia Habakuku 2 mpaka mstari wa 3. Bwana akanijibu akasema, iandike jozi ukaifanya iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana jozi hii bado ni kwa wakati ulioamuliwa. Inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake. Wala haitasema uongo. Ijapokawia igoje, kwa kuwa haina budi kuja. Haitakawia. Mungu anakuambia andika ndoto na maono ulionayo ndani yako. Kwa sababu haya maono, it is yet for an appointed time. Na wakati wa Mungu kifika, haya maono yataweza kukuja kutimia. So, sijui ni nini umeishi kutamani ndani ya moyo wako. Sijui ni ndoto gani umeishi kuwa nayo maishani mwako. Bali nitakupatia challenge moja siku hii ya leo. Iandike katika mahali. Iandike katika kitabu. Iandike katika notebook yako. Iandike nyuma ya Biblia yako. Iandike mahali. Na uandike mahali utakuwa, unajua hiyo kitabu ama every time utakuwa ukiona ama ukiitazama. Ili ukue ikikukumbusha kwamba uliandika na ipo siku Mungu atakuja kuitimiza. Mimi niliandika na tamani siku moja nikuwe nikiamkia Marekani. Nikilala naamkia Marekani. Saizi naamkia na lala Marekani. Saizi napiga wazazi wangu nikiwa Marekani. Saizi naenda kanisani Marekani. Yote yalikuja kutimia. Niliandika na Mungu akatimiza. Hata Mungu hapa katika Habakuku 2:3 anakuambia andika maono yako chini katika kitabu, kwa sababu it is yet for an appointed time. Wakati nakuja maono na ndoto yako itaweza kutimia.